Ndugu yenu JC anapigiwa simu na Betha na kuambiwa kwamba jamaa yani Sudi ana kikao na wao. Sudi kaitisha kikao. Ana maagizo na vitu vya kuwapatia. Kwa hiyo na yeye JC anatakiwa aende. Asa JC akamuuliza Betha ya kwamba uko na Doto? Betha akasema ndo nakaribia kufika hapo. Wai sana, usichelewe. Basi JC alishtuka alipotaka kumwambia Betha asubiri kwanza, kwa sababu Betha alikata simu. JC alifahamu kabisa bila shaka mpango wa Sudi na Chaligonga ulitaka kushika hatamu yake leo. Hivyo basi hakutaka kupoteza muda, akaenda kuchukua bastola yake upesi na kuamua sasa kwenda huko kupambana, yani iwe isiwe. Na JC anasema ya kwamba chochote ambacho kingetokea tu, lakini ningefanya yote niwezayo kuhakikisha damu ya mwanamke huyo haimwagwi. Msikilizaji, kumbuka ya kwamba Chaligonga na Sudi wanataka kumpindua Betha. Sasa inaonekana huo mkutano ndio ambao unaenda sasa kumuondoa Betha uhai. Sasa je, JC atafanikisha kumwokoa? Langu jina Lucas Lumbas, mtayarishaji ni Elton Tony. JC anaendelea kutuambia kwamba kwa sababu ya kutaka kufika kwa upesi sana, nikaamua kuchukua bodaboda mpaka kufikia Rangi Tatu. Kisha kutokea hapo nikapanda nyingine na kuomba sasa nipelekwe moja kwa moja hadi Makumbusho kwa nauli ambayo aliona inatosha. Upesi boda ikaanza kupepea. Nikiwa bado najaribu kumpigia Betha na hata kumtumia ujumbe, sikupata itikio lolote. Sijui nini tu kulikuwa kikiendelea. Bodaboda alitembea kwa kasi sana. Yaani maeneo mengi tuliyapita upesi sana. Tukiwa bado mwendoni kuelekea maeneo ya Keko, simu yangu ikaanza kuita. Na mpigaji hakuwa mwingine ila mzee wangu ambaye ni Mr. Frankie Manyanza. Inaonekana alikuwa amepata kuziona simu zangu na sasa ndio akawa ameweza kunitafuta. Kwa hiyo nikaamua kupokea haraka ili tuongee japo kwa ufupi. Basi mzee wangu akasema ya kwamba vipi asiza huko? Nikasema safi, pole na kazi. Mzee akasema asante, mbona nasikia kelele za nini bwana? Nikasema niko kwenye bodaboda, kuna sehemu naelekea hapo mbele. Mzee wangu akasema sawa, niambie maana nimepata hapa nafasi kidogo hapa kuweza kuzungumza na wewe. Nikamwambia mzee, ni kuhusu ile issue niliyokuja kuzungumza na wewe siku ile ofisini. Sasa nasikia sasa hivi yani mnataka kutaifisha mali za yule dada, ila yani mnataka kutaifisha mali za yule dada ili mrudishe pesa zenu mzee. Ni kweli ama? Baada ya kuuliza hivyo, mzee wangu akasema kwamba kutaifisha? Je, unakosea ukisema hivyo bwana. Na mimi nilikwambia umlete huyo mwanamke huku ili nizungumze naye. Lakini inaonekana haikuwezekana bwana. Na sasa kuna vitu vimetokea vinasababisha iamliwe hizo pesa zirudi. Nikamwambia mzee wangu, lakini mwizi wa hizo hela yuko jela mzee. Huyo dada husiki. Mzee akasema kwamba ndio, tatizo ni kwamba jamaa alikuwa ametoa rehani ya nyumba yake anaokaa na huyo mwanamke, akisema kwa sababu ndio mwenye shamba basi inamhusu pia. Kwa hiyo sisi hatujachukua mali zingine. Na nilimkatisha mzee nikasema kwamba mzee, ngoja kwanza. Nyumba ya huyo mwanamke inatunza familia. Sawa mkiichukua na kuiuza wataenda wapi? Na sio fair kwanza kuuza nyumba ile kwa milioni 10 tu mzee. Kwa nini wafanye hivyo wakati ana? Sio makosa. Mzee alistopisha naye akasema kwamba JC nisikilize, sawa hiyo ni mekanizmu ya kumshawishi atuuzie hilo shamba. Umenielewa? Kwa sababu sawa tunaelewa kwamba imekwenda vibaya, sijui kaka alifanya nini, lakini na sisi tumekula hasara nyingi. Sio pesa tu, muda. Tulikuwa na option nyingi sana za kuchukua ploti zingine, lakini sasa hivi zimeshakuwa occupied maana muda umepita. Tukiamini hilo shamba lake ndio tutalichukua. Kwa hiyo hakuna ploti nzuri zilizo available kwa hilo eneo la mkoa wa Morogoro ambako ndio tunataka tujenge tawi letu. Na kama tukilikosa kabisa hilo shamba, basi pesa zinatakiwa ziwe zimerudi haraka ili tubebe kingine sehemu tofauti. Sijui unanielewa? Nikasema ndio mzee nakuelewa, lakini mzee akasema hamna cha lakini. Elewa kwamba sio rahisi kwangu pia jinsi. Umesikia? Imagine kampuni imeshahalalisha haki zote za kuchukua hilo shamba ikiwa pesa haitarudi. Sawa Huyo mwanamke amepewa tu option. Aidha akubali kutuachia shamba na tumlipe milioni 15 tena kutoka kwenye mauzo ya nyumba ya kakake,
au atulipe milioni 10 na hiyo kesi iende mbali. Imeshasimama namna hiyo mwanangu. Mzee aliniambia hivyo. Nikamuuliza kwamba mliuza mali za Joshua kwa milioni 15? Mzee akasema ndio. Huoni kwamba ni dili zuri tu tukimpatia huyo mwanamke hizo pesa akaliachia shamba kuliko akitoa milioni 10 kwa upuuzi aliofanya ndugu yake? Nikamwambia mzee kwamba mzee, tatizo hawezi kukubali kuachia hilo shamba mzee. Yaani mzee ipo tight sana yani. Yaani sijui tena atanikuelezeje tu mzee unielewe. Mzee wangu akasema kwamba JC, ikiwa ni hivyo yani naona kama hakutakuwa na jinsi. Mambo yameshapita hayo tayari JC. Akigoma na asiweze kulipa, tutamnyang'anya shamba kwa force. Na hata hiyo nyumba yake pia. Hao jamaa wana hiyo nguvu na mahakama itakuwa upande wao. So msikilizaji, nikahisi kuchoka kisia. Mzee akasema kwamba kama wewe mwanamke ni rafiki yako, jaribu kumshawishi aliachie hilo shamba, apate milioni 15 ambazo zitamsaidia kwa mambo mengi. Mwambie asiendekeze kiburi. Nikamwambia mzee kwamba mzee, huyo binti hayuko hivyo mzee. Mzee wangu akasema vizuri, angalau huo ndio msaada ninaweza kumpatia. Maana mimi nimejitahidi kufanya iwe rahisi hata kwa njia hiyo, asije akapoteza kila kitu. Rafiki yako asipotaka kuliachia shamba na asipoweza kulipia hiyo milioni 10 kufikia kesho, mambo yatakuwa ni magumu sana kwake. Mzee alisema hivyo. Msikilizaji, sijui ndio ingekuwaje, maana najua kumshawishi Miriam aliachie shamba la Mariamu ingekuwa ni utata. Na mzee alikuwa na point. Hapo pangekuwa pagumu sana kwa huyo mwanamke endapo kama angebebewa kila kitu chake. Familia yake ingeteseka kwa njia nyingine tena. Joshua alikuwa amemharibia sana huyo dada njia nzuri ya maisha. Yaani basi tu yani. Ilikuwa ni kama amemwachia mzimu wake umsumbue ingawa hakuwa amekufa. So baada ya maongezi mafupi, mzee akaongea ya kuongea pale ya mwisho na kisha akaniaga nilipomuonyesha kwamba nimeelewa. Na kufikia muda huo tayari tulikuwa sasa tumeingia maeneo ya makumbusho. Nikamwaga pia na kuweka simu mfukoni, nami nikaanza sasa kumuelekeza boda sehemu ya kupita ili tuelekee huko Victoria zamani ambapo hapakuwa mbali sana. Issue ya Miriam na shamba la Mariam ningekuja kuiangalia tena baadaye. Wakati huu nilitaka kwenda kumtoa kwanza Betha ndani ya pango la nyoka waliotaka kummeza, ikiwa ningekuta bado hawajammeza na kama mimi pia nisingemezwa. Basi bwana, bodaboda akawa amefanikiwa kunifikisha kwenye hilo jengo. Eneo na pande moja maridadi zaidi jijini lenye majengo makubwa, barabara safi, harakati za watu walioenda shule yani. Nami nikashuka na kumlipa pesa yake, akasepa. Nikavuka geti la uzio uliozunguka jengo hili mbele yangu lenye ghorofa ndefu kama 4 au 5 hivi. Na kiwakika zaidi nikawa nimeliona gari la Madam Betha hapo nje. Ile Lexus yake mpya. Sasa hapa palikuwa kama hospitali, lakini zaidi kliniki kubwa ambayo ndio ilikuwa ikianza kukua zaidi. Kulikuwa na pande 3 zilizotengana ingawa kwa jengo moja. Ya kwanza mkono wa kushoto ambako ndio palikuwa pameshakamilishiwa ujenzi wa kliniki za madaktari waliotoa huduma maalum kwa wagonjwa binafsi sana sana. Ya pili katikati ambayo ilikuwa pana sana, ikijengewa zaidi vyoo, iliyobeba kama duka la madawa ya afya na vifaa maalum vya hospitali kwa ajili ya wagonjwa. Na ya tatu sasa mkono wa kulia ambako bado hapakuwa pametengenezwa kikamili, yani palionekana kama bado hapajakamilika kuanza kutoa huduma. Ni upande huo wa tatu ndio ambao nilielewa kuwa bila shaka Betha na wengine wangekuepo. Maana ulikuwa na vyumba vilivyotupu, vikiwa bado tu havijaanza kutumiwa kwa ajili ya kazi. Yani hakukuwa na watu. Jengo lote lingeungana baada ya kukamilika kama tu hospitali yoyote ile kubwa ya kibinafsi. Na hapo nje sasa kulikuwepo na nyumba ndogo ya wazi kwa ajili ya mlinzi. Kukiwepo na mlinzi askari mmoja hivi ambaye aliniangalia kwa utulivu tu. Kuona gari la Madam Betha likiwa hapo nje bila lingine kuwepo kukanifanya nitambue kwamba Sudi na ushirika wake haukuwa umefika bado. Na sikujua huyo Doto angekuwa amemweka Madam katika hali gani kufikia sasa. Kwa hiyo nikampungia tu mkono mlinzi kisalamu, nikielewa angekuwa ameshalipwa huyo na kuelekea upande huo sasa wa tatu bila pressure.
Nami nikaanza kuangalia mazingira ya vyumba vya hiyo sehemu ya chini na kukosa nafsi hata moja, yani sikubahatika kumwona mtu yote. Kisha nikaanza sasa kupanda ngazi taratibu. Nikafikia ghorofa ya kwanza, nami nikaingia kwenye vyumba vya huko na kupita kimoja baada ya kingine. Kikweli kulikuwa na hali ya ugiza, pakionekana kuwa patupo haswa na papana, milango ya vioo ikiwa imeshawekwa. Nami nikamaliza vyumba vyote bila kukutana na nafsi nyingine tena. Kulikuwa na msisimko wa hali ya juu, maana nilihisi kama vile naangaliwa, yani ule utupu unajua kwa sehemu kama hiyo, yani huku ukielewa yani kuna bali inaweza kutokea, ulizipaisha kiasi hisia zangu. Nilikuwa jasiri sawa, lakini sikuwa John Wick. Ngazi za kuelekea ghorofa ya pili zikanihusu taratibu tu, na sikusikia sauti yoyote ile ya watu hadi nilipofika ujumba wa huko juu na kuanza kupita chumba kimoja baada ya kingine. Ndio nikaanza sasa kusikia sasa sauti kama ya kiatu cha kuchuchumia ikigonga sakafu na vigae kutokea chumba fulani cha mbele. Na ilikuwa ni ngumu kujua kipi, maana mwangu ulisafiri haraka kwa njia iliyochanganya. Kwa hiyo nikaitoa bastola yangu mguuni na kuanza kuelekea mbele kwa uangalifu zaidi. Sauti ilisikika ikisema kwamba ndio kama tu kwenye hiyo series, pazuri kweli kutoboa kama hivi yani, halafu unapitisha kwa kutumia hiyo pipe yenyewe, si itakaa tu alafu itapita hivi, simona yakiteleza mpaka chini, wakati wenyewe wanakuja juu, hakuna nafasi wataweza. Nilianza kusikia sauti. Hiyo sauti ilikuwa ni ya Madam Beth akisema maneno hayo, na ikitokea karibu zaidi, na nilipokuwa nakaribia kufika, nikajibanza kutani na kusogelea mlango, yani muhimu wa mlango ambao bado haukuwa umejengwa. Nikaanza kuchungulia pale. Ndio nikaweza kumuona sasa Madam alikuwa amesimama mbele zaidi kukaribia ukuta ndani ya chumba hiki kipana, akizungumzia jambo fulani pamoja na Doto ambaye alisimama kwa kunipa mgongo usawa huu wa mlangoni nilipokuwa. Nikajitahidi kuingia taratibu kwa kunyata, na Beth alipotazama huku na kuniona nikiingia huku bastola ikiwa mikononi, akakunja uso kimaswali, jambo ambalo likafanya Doto nigeukie. Hapo hapo nikamnyoshia jamaa mguu wa kuku kuelekea kifua chake kwa uhakika wa hali ya juu. Naye akashtuka na kurudi nyuma huku sasa akinyanyua mikono yake hewani kiasi. Sasa Beth akaniita kwa sauti ya chini kwamba HB. Alikuwa amependeza mwenyewe kama kawaida yake. Blouse nyeupe iliyochanika kimtindo sehemu ya juu kifuani, suruali ngumu nyeusi ya reza ambayo ilikuwa imembana kiasi fulani hivi, na mabuti yake ya kike ya kuchuchumia. Nami nikaendelea sasa kumwangalia Doto kwa umakini bila kushusha mkono wangu wenye bastola kumwelekea. Sasa Beth akauliza kwamba hey, unafanya nini? Pita huku Doto, sogea. Nilimwambia jamaa. Alikuwa akinitazama kwa macho makini. Naye akasogea pembeni huku sasa nikianza kuzunguka kuelekea upande wa Madam Beth. Na yeye akasimama usawa wa kona moja kutokea upande wa mlango. Basi Beth akasema kwamba wewe Jesse, hivi nini unafanya? Mabunduki ya nini sasa asubuhi yote hii? Madam, najua sio rahisi kuelewa, lakini naomba uniamini. Hapa umeletwa kwenye mtego. Wanapanga kukuua. Nilimwambia hivyo bila kuacha kumtazama Doto. Beth akauliza kwamba nini? Yani nani? Sudi, Doto na Charlie. Madam, unatakiwa kuondoka hapa. Nilimwambia hivyo. Sasa Beth akasema kwamba wewe je, hebu rudia. Nani na nani? Kwamba Sudi, Doto na... Hebu naomba basi kwanza utulie. Nani amekuambia hayo yote? Mimi sikutanii. Nilimwambia hivyo. Doto akasema kwamba inaonekana ameonja pafu 10 hii asubuhi. Aisee, kakimia, mjinga wewe. Na ukiendelea kuongea nitakupasua sasa hivi, usinichezee. Nikamkatisha jamaa. Beth akauliza kwamba wewe, hebu naomba basi ushushe hiyo. Jesse, hebu naomba kwanza niangalie. Mbona sikuelewi? Nikamwangalia kwa ufupi na kusema kwamba ni mpango wao kukuangusha Madam. Wanataka kukuua. Hii yote sijui mkutano kikao ni fake tu. Usipoondoka hapa watakuua. Tena mimi na wewe. Beth akauliza kwamba haya yote unayozungumza wewe umeajuaje? Nitakuelezea, hupaswi kumwamini huyu tena Madam. Atakusababishia kifo. Tuondoke. Beth akauliza kwamba yani Doto na Sudi apange kuniua mimi? Doto akajitetea akasema mimi mwenyewe namshangaa. Yani huyu mtu wako sijui amekuaje. Doto, ukiendelea kuongea nitakufumua risasi sasa hivi. Hujui tu ni jinsi gani unanikera yani. Doto akasema kwamba sasa mimi nimefanya nini? Hivyo una matatizo ni?
Madam, mbona mimi simuelewi jamaa? Doto aliendelea kunipa kero. Beth akaniambia kwamba Jesse, hebu nipe hiyo bastola. Nipatie hiyo pistol. Madam, naomba niamini. Naomba tuondoke haraka kabla Sudi hajaja. Ni mpango wake na Charlie na Doto. Kabla sijamalizia kuongea, Doto alinikatisha bwana. Akaniambia kwamba hivi una shida gani? Mimi nataka kumuua madam. Nikamwambia kwamba simlijaribu kunishawishi nijiunge na nyie. Alafu sasa hivi unajikuta mtakatifu sana, si ndio? Sasa kama ni hivyo mbona ulikuwa hujamwambia madam? Ase, usinigeuzie tairi na kulizungushia kwangu. Ukifikiri kwamba itakupa. Wewe matairi yanatokea wapi tena? Wewe umeleweshwa na nani bro? Unakuja na pistol alafu unasema siji kwamba mimi nataka kumuua madam wakati ni wewe. Doto sio usinichafue Doto, umesikia? Nitakuzingua kweli kweli. Yaani bora ukae kimya kabisa Betha aliyakatisha mabishano kwa kusema kwamba Jesse, naomba utulie sawa. Nimekwambia nipatie hiyo pistol. Unajua unaweza kafyatua bahati mbaya hapo. Na ikitoa hapa kelele hapa itakuwa ni shida bwana. Shusha bastola yako tuongee vizuri bwana. Nimwangalia madam na kusema kwamba hatuna muda wa kuongea madam. Ninakuomba please, naomba tuondoke kabla hao watu hawajaja. Nitakwambia na nitakueleza kile. Sikumaliza sentence yangu msikilizaji. Tatizo moja tu kuendelea kumwangalia Betha likampa mwanya Doto kufanya kitu fulani ambacho sikutarajia kabisa baada ya yeye kupiga hatua ndefu kunielekea ghafla. Kabla sijaweza kuitikia vizuri, ile tu macho yangu yametua kwake, tayari mwanaume akawa amekwapua bastola kutoka mkononi mwangu na kurudi nyuma. Huku sasa akielekeza upande wetu. Makosa. Nikawa sasa nimebanwa ukutani na Madam Betha sasa. Chuma kikiwa kimetazama upande wetu. Nilihisi damu ikianza kurukaruka zaidi ya ilivyokuwa inafanya. Yote ni kwa sababu ya ule wasiwasi wa kushika tu bastola. Sasa ukawa ni wasiwasi wa kushikiwa bastola. Doto alikuwa ni mzoefu inaonekana. Maana aliweka uso mtulivu tu na kuikoki bastola vizuri kabisa bila pressure. Huku mimi na Madam Betha tukimwangalia kwa umakini sana. Sasa Betha akasema kwamba Doto, shusha hiyo gani. Hivi kwa nini unanielekezea kwangu? Umekuaje? Betha alimuuliza hivyo. Doto akaendelea kutuangalia tu kwa utulivu. Madam, mimi nimekuambia hayuko upande wako tena. Kumbe ni kweli. Kwa unapanga kuniua? Yaani wewe na kina Sudi wote mnapanga kuniua? Betha akamuuliza jamaa, lakini jamaa akakaa kimya. Hivi kwa nini? Mimi nimekufanya nini? Yaani wewe na Sudi mimi nimewafanyia nini? Kwa kipi yani kilichofanya mpaka uamue kunigeuka? Madam aliuliza tena. Sasa Doto akashika sikio lake kwa kiganja kimoja, huku akitunyoshea bastola kwa kiganja kingine bado. Naye akasema kwamba niko nao ghorofa ya pili, njoni. Msikilizaji, inaonekana kulikuwa na kifaa kidogo cha mawasiliano ndani ya sikio lake. Na hapo ndio alikuwa akiwatumia mawimbi wenzake ili waje huku. Kumbe tayari ulikuwepo, ni mimi tu ndo nilikuwa nasubiriwa. Betha akamuuliza Doto kwamba kwa hiyo ndo unamuita Sudi au Chaz? Doto aliendelea kubunda tu. Betha akasema hebu acha masiara yako basi. Shusha chuma. Betha akajaribu kupiga hatua huku akisema hivyo, lakini Doto akaielekeza bastola kwake Madam moja kwa moja. Tena alifanya hivyo yani bila utani, kuonyesha kwamba angefyatua risasi. Betha akarudi nyuma kidogo. Na mimi kwa kweli nilikuwa nahisi kama vile yani miguu inataka kumwagika Sio siri. Nikamwambia Doto kwamba Doto, naomba unisikie, usifanye hivyo, umesikia? Haina maana yoyote kumuua. Haitakupa furaha kwa lolote. Doto akasema kwamba mbona yeye imempa furaha sana kuwaua wengine. Kwa nini mimi nisifurahie kumuua yeye? Betha alicheka akasema kwamba kwa hiyo kumbe kweli unataka kuniua. Kwa sababu gani? Kwa sababu yani mimi niliowaua na wewe si nilikuhusisha kuwaua. Yaani Sudi amekupa shilingi ngapi? Sema nitaidouble. Doto akasema kwamba hii haihusu pesa, ila utagundua baada ya sekunde. Doto, wewe, mkaa kimya. Doto nini, mbuzi nini? Hivyo unajiona ni mjanja sana Hata pistol yenyewe huwezi kushika. Utakufa tu bwege wewe. Ila nikushukuru kwa kuniletea hiki chuma umenirahisishia kazi. Naomba nisikize Doto. Mimi Doto, nakuomba sana usifanye hivi sawa? Chalia na kufanyia tu manipulation tu. Nilimwambia hivyo jamaa. Jamaa akasema kwamba na mavingereza yako unanikera wewe mbwa wewe.
Basi Beth akauliza kwamba kwa hiyo ndio nini sasa, ni unamlipizia kisasi ndugu yako ama? Amekaa huko akakudanganya yeye kwamba mtaweza kuniua mimi, si ndio? Beth aliuliza hivyo kwa kujiamini. Tukaanza kusikia hatua zikikaribia kufikia chumba hiki. Na sauti ya Sudi ikasikika ikiuliza kwamba kwa nini tushindwe? Mimi na Beth tukaangalia upande wa mlango, lakini Doto hakuondoa macho yake kutuelekea. Na ndio hapo mlangoni jamaa akawa ametokea. Sudi ndani ya suti. Jamaa aliingia kama kibusile vile, taratibu kwa njia ya kuridhika kabisa, na nyuma yake alifuatwa na wanaume wawili, mmoja ikiwa ni Charlie Gonga mwenyewe, pamoja na yule jamaa mzito ambaye alimshika Miriam ile jana na kutishia kumuua. Charlie na huyo jamaa walivalia masweta meusi yenye vikofia ambavyo havikufunika vichwa vyao. Na Sudi pamoja na Charlie ndio waliosogea mbele zaidi kumpita Doto. Na yule jamaa akasimama pembeni, yani mkono wangu wa kushoto, huku sasa akishikilia bastola mkononi iliyowekewa kifinya sauti, yani silencer. Ikawa ni 4 against 2. Watu 4 dhidi yetu wawili. Na Betha alionekana kuangalia kwa njia isiyo na hofu bali hasira, huku mimi hapa nikihofia usalama wetu kwa pamoja. Sasa Betha akamwambia Sudi ya kwamba msenge mmoja wewe. Sudi akatabasamu kidogo kwa kiburi, ni akasema ya kwamba in the flesh, happy to see me. Betha alimtukana kwa tusi kubwa sana. Sudi akasema ya kwamba mke wako ameamkia upande wa chaga iliyovunjika leo. Sudi alimwambia hivyo Charlie Gonga. Asa Charlie akatabasamu kiasi kwa kiburi. Naye Doto akafanya kuiachanisha bastola yangu aliyoshika na kitunzio chake cha risasi. Kisha akavitupa pembeni. Halafu akavuta bastola nyingine nyeusi kutoka nyuma ya kiuno chake na kuanza kuifungia silencer taratibu, tayari kwa ajili ya mauaji. I say, nilihisi kufa wewe. Asikwambie mtu. Beth akamtazama mume wake na kusema kwamba kwa hiyo ridhaa ya kufanya haya ni ya moyo wako wote kabisa Chazi, si ndio? Charlie akasema kwa 100%. Wewe ulitegemea nini? Kwamba ni uendelee tu kunitendea ni kama mbwa wako kwa maisha yangu yote alafu nitulie tu ama? Beth akasema kama mbwa? Yaani ulistahili zaidi ya yale niliyokutendea mshenzi wewe. Wewe ndo sababu mwanangu aliuawa. Charlie akasema ona sasa. Yaani unact yani kama vile yani usingeweza kuzaa tena. Hujui kifo kipo tu mama? Hauelewi hilo? Unashikilia jambo moja tu kunifanya yani mdoli tu wa kufanya vile unavyotaka, si ndio? Utafikiri kuzani mara moja? Wewe ungesema tu kama hukuwa na uwezo wa kuzaa tena basi ingeeleweka. Charlie alisema hivyo. Beth akamuuliza kwamba ulinipima ukaona huo uwezo wa kuzaa sina? Basi mimi nikamtazama Charlie kwa mkazo na kumuuliza kwamba kwa hiyo kumbe ulikuwa unanidanganya uliponiambia kuhusu jinsi mtoto wenu alivyokufa? Charlie akasema kwamba sasa wewe kama naona unaniuliza mimi hivyo. Beth akaniangalia na kuuliza kwamba unamaanisha nini? Charlie aliniambia wewe ndio ulisababisha mtoto wenu kafa. Ulimpa sumu akawa amefariki. Yaani ukiwa unataka kumuua mwanamke wake Charlie. Nilimwambia hivyo Beth akamwangalia Charlie na kusema kwamba kumbe wewe ni shetani Chazi. Charlie akasema kwamba zaidi yako. Hiyo ilikuwa ni business mpenzi tu. Tulikuwa tunajaribu tu kumleta jamaa upande wetu, lakini ni wazi ameona hawezi kutoka kwako maana si unajua tena unampatia utamu, Kwa hiyo unaona huo utamu unampumbaza mno. Sasa mpumbavu kama yeye unadhani ataelewa nini sasa? Charlie aliongea kwa dharau. Wenzake wakacheka kidogo. Naye Beth akasema kwamba hujisikii vibaya hata kidogo kwamba mwanao alikufa kwa sababu ya upuzi wako, Upuzi ambao mimi ndio nikalipia. Alafu tena unanisingizia. Charlie akasema kwamba hebu acha basi kujifanya basi hapa ni victim sana maji, So ulipata faida lakini ama kunitesa huko kote, kunilisha nyama mbichi, kuniwekea watu wa kunichunga kama ng'ombe, tena ukuchoka. Yaani ulitaka tu niendelee kuwa kama mdoli wako, si ndio? Basi Sudi akamkatisha jamaa akasema kwamba basi inatosha bana. Basi mimi na Betha tukamwangalia Sudi usoni, huku Charlie Gonga akipumua kwa hasira kiasi. Sudi akiwa sasa ameweka mikono yake mfukoni, akasema kwamba mambo ya familia hayajalishi tena bwana. Tumetoka mbali Betha, najua, lakini sometimes mwisho wa safari huwa ni lazima ufike. You know that? Betha akasema kwamba safari gani? Mimi nimeshawahi kufanya venture yote na wewe hata mara moja. Kwa nini unaniogopa sasa? Betha alimuuliza hivyo kwa jasiri.
Jamaa akasema mimi nikuogope wewe? Beth akasema sasa kinachofanya utake kuniua ni nini kama sio uoga tu? Kwamba yani unitolee mfano yani ili na wakina Farao, Tito wote wakuogope, si ndio? Umesahau kuhusu Festus? Hujua atakufanya nini akigundua kuhusu hili? Sudi akamkatisha akasema yani kugundua atagunduaje? Basi tukabaki kumwangalia kwa umakini. Sudi akasema ya kwamba hawezi kujua na yeye ana lake tu linalokuja muda si mrefu. Beth alibaki kuwatazama tu kwa kejeli. Sudi akasema ya kwamba kwa hiyo sitaki tupotezeane muda Beth. Umesikia? Unajua kinachoenda kutokea sasa hivi. Kinachotakiwa ni uwe tayari kukubaliana nacho. Umesikia? Beth akamuuliza Sudi ya kwamba halafu baada ya hapo inakuaje? Sudi akasema vizuri sana. Yatakayofuata hayana faida kwako maana tayari utakuwa tu 6 feet underground. Hata kama ukiweza kuyaona wakati upo kuzimu basi haitakuwa mbaya pia. Lakini hapa mimi sijisumbui kukupatia hadithi utamkolea. Sudi alisema hivyo. Na baada ya Sudi kusema hivyo, Charlie Gonga alicheka kidogo. Beth akasema ya kwamba unacheza, yani ni kama unachezea moto Sudi. Wewe na hawa malaya zako wote mnachezea moto Sudi. Basi yule jamaa mwingine wa Sudi akainyoosha bastola yake kumwelekea madam. Nami nikamkingia Beth kwa mbele. Nikasema bro, tafadhali weka chuma pembeni, sawa tafadhali. Sudi, hii sio fresh essay. Yani haipasu. Nijaribu kutuliza hali, lakini Sudi akacheka na kunikatisha sentence zangu akasema kwamba yani unawaita wanaume wangu wa kazi malaya. Wakati malaya wako namba 1 huyu hapa. Wewe siwe, si nikupatia masaa 12 ya kutumia vizuri kabisa. Lakini ukaamua kuchagua, si ndio? Sudi, tafadhali. Kusimama mbele ya huyu mwanamke sawa. Mimi nimekuelewa. Maana utakipata kinachokuja kwake pia, maana ndio umekiomba. Sudi alimaliza kwa kusema hivyo. Nikasema ya kwamba basi sawa Sudi, mimi nitakufanyia kazi sawa na nitakutengenezea madawa koki nzuri kabisa zaidi ya hata ninayompatia madam, sawa Lakini please naomba usimuue. Mimi nitakuja upande wako, mwache tu. Haina. Sikumaliza sentesi. Betha akaja usawa wangu zili na kusema kwamba acha kuwa kama mjinga wewe. Hivi je, unaogopa nini? Nilimwangalia kusema kwamba sitaki umie Betha. Ya nini umie? Mwachieni aende jamani. Mimi nitafanyia kazi, naomba sana. Naombeni mwache aende. Nilielekeza maneno hayo kwa maadui. Charlie kwa dharau akasema kwamba ise paka inagusa ise. Sudi akasema sana, yani anampigania mke wako mpaka mwisho. Au ndo yale ya Kantala na Odemba. Yani anampambania kabisa yani, au jamaa elewi kwamba ni mke wa mtu. Sudi alisema hivyo. Basi Charlie alicheka kwa sifa. Naye Sudi akatoa ishara kwa upande wa Doto na jamaa akawa sasa amenyanyua bastola yake kutuelekezea sisi. Niliingiwa na hofu. Yaani kifo hiki nilikuwa nakiona kabisa, bastola 2 zikielekea vichwa vyetu. Na sijui kama ningetokaje pale. Sasa Sudi akaniambia kwamba pole JC, umechelewa sana. Masaa 12 yameenda, muda umekwisha. Basi akarudi nyuma kidogo. Nami nikaingiwa na wasiwasi hata zaidi kwa kuwa bastola ndo zilikuwa zikielekezwa kwetu zaidi. Ikibaki tu amri kwa wanaume waliozishika wavipasue vichwa vyetu. Na Betha alikuwa akiwatazama kwa umakini sana. Kisha ghafla tu mwanamke huyo akaanza kucheka sana, yani alicheka kicheko cha kutoka moyoni yani. Ni kama mtu aliyekuwa amefurahishwa na utani wa hali ya juu. Paka mimi nikamwangalia kwa mshangao kiasi. Sasa Sudi kwa kejeli akasema ya kwamba wow. Classic Madam Betha. Betha akaendelea kucheka zaidi. Ikiwa wazi wakati huu sasa alikuwa anacheka kwa sifa. Charlie akamuuliza kwamba wewe unacheka nini? Sudi akasema wewe mwache tu, ni defense mechanism hiyo. Kicheko chake cha mwisho lazima kiwe kizuri. Betha akamaliza kucheka na kusema kwamba what a drama. Hii imenifurahisha kwa kweli. Betha alisema hivyo. Sasa baada ya Betha kusema hivyo, Sudi akasema ya kwamba sehemu ipi zaidi? Kwamba ni unakufa ama? Betha akasema ya kwamba hivi, kwa nini huwa ni mnajivuta hivyo? Kama kuniua, simngekuwa mmeniua tu tayari. Mnaongea. Mwisho sasa msababishe mmoja wenu adondoke tu ghafla out of nowhere.
Ile kamaliza kusema hivyo, damu zikaruka ghafla kutokea upande wangu wa kushoto. Nami nikashtuka kiasi na kutazama hapo baada ya mguno usio mzito sana kumponyoka yule jamaa mwingine aliyekuwa ametuelekezea bastola. Kumwangalia, alikuwa amepigiza mwili wake kwa kishindo kikubwa ukutani, kisha akadondoka chini kwa nguvu. Na hapo ndio nikaona tundu moja la risasi likiwa limetoboa upande mmoja wa kichwa chake na damu nyingi zikivuja. Sasa Sudi, Charlie, mimi tulishangazwa sana na hilo. Isieleweke imekuwaje. Na ile nimeangalia pembeni nikakuta Doto akiwa ameelekeza bastola yake yenye kizuio cha sauti kuelekea Sudi na Charlie Gonga. Moja kwa moja ikionyesha kwamba ni yeye ndo alikuwa amemtungua yule jamaa mwingine. I say. Nilishindwa kuelewa. Kuna baadhi ya wasikilizaji wenye nishati ya mbingu na ardhi, kuna kitu atakuwa ameshashtuka. Nisiongee sana. Wenye nishati walishaelewa mapema sana. Walishajua. Na mimi ngoja nikae kimya. Sasa bwana, aliyefanya kile kitu ni Doto. Nilishindwa kuelewa, nilishindwa kuamini na kutathmini kilichokuwa kimetokea. Sudi na Charlie Gonga wakamwangalia Doto kwa taharuki, huku mwili wa jamaa pale chini ukitulia tuli na damu kutokea kwenye tobo la risasi zikiruka kwa kushtua. Nilichoka. Uzito wa namna ambavyo hali hiyo ilichanganya ulizidi kupanda tu. Nami nikamwangalia Madam Betha pembeni, nikakuta anaangalia vidole vyake vya mkononi kwa geuza kiganja kama vile ani hajaona na hajali kilichokuwa kimetokea. Basi Madam Betha akaanza kuimba kwa sauti ya chini kwamba Madam Betha will kill you oh, will kill you yeah. Kisha akaniangalia machoni na kutabasamu. Nikarudi nyuma kidogo sasa nikimtazama kwa kutokuelewa kabisa kilichokuwa kinaendelea. Naye akawaangalia waasimu wake, Sudi na Charlie, bado wakiwa wametikiswa pia na jambo lilofanya Doto. Walionekana kuchanganyikiwa haswa. Naye Charlie akataka kupiga hatua kuelekea mlangoni, lakini Doto akafyatua risasi sakafuni iliyofanya apatoboke na kigae kupasuka. Jamaa akarudi nyuma kwa hofu. Sudi akamuuliza kwamba Doto, unafanya utumbo gani huu? Asa Doto akaendelea kumnyoshia bastola kwa utulivu tu. Betha akasema kwamba labda umuulize mmiliki, sio mmilikiwa. Betha alisema hivyo. Sudi na Charlie Gonga wakamwangalia. Hata mimi pia nikamtazama huyu mwanamke. Betha akasema kwamba oh, the twist. Imwabamba Sote tukabaki kumwangalia tu kwa makini. Betha akasema kwamba Sudi, kama uliangalia hiyo filamu vizuri, utakumbuka kwamba Odama na Kantala waliibuka washindi mwishoni kwa sababu hawakuchoka kupambana. Tena ni Kantala ndo alimpigania Odama na kuwashinda maadui. Kama tu JC wangu hapa, right? Kwa nini tusibuke washindi? Betha alimwambia hivyo. Nikiwa bado sijaelewa mambo vizuri, nikamuuliza madam ya kwamba madam, nini kinaendelea? Basi akanishika usoni na kusema kwamba usijali HB wangu, nilikuwa najua kila kitu. Hii ndo intermission. Basi nikamwangalia Doto kwa makini. Kumbe huu muda wote alikuwa akiigiza. Ai kuba babake. Charlie Gonga akamwambia Doto kwamba we mjinga, yani kumbe ulikuwa unatuchezea huu muda wote, si ndio? Yani uko tayari kuendelea kuwa mbwa kwa huyu mwanamke badala ya kusimama na mimi kaka yako. Betha akasema kwamba Chaz, nimeshakwambia tokea muda mrefu sana. Yani mimi uniwezi. Yani elewa kwamba siku zote ukifikiri unaijua kesho, Betha tayari ameiona kama jana. Ulifikiri kweli kabisa ni mimi Madam Betha ungeweza kunipangia kifo? Tena yani unilete tu hapa na kuniua. Yani hivyo tu yani, si ndio? Chaz, hivi umesoma kweli wewe? Betha alimuuliza hivyo. Charlie Gonga akaendelea tu kumwangalia usoni. Betha akamtazama Sudi na kusema kwamba haya, na wewe usifikiri kwamba nilikuwa sijakuona ukija. Nimekuangalia kwa muda mrefu sana. Yani wewe unatamani kuwa kama mimi lakini umeshindwa, na unalazimisha yani kunizidi lakini umeshindwa pia. Ndio maana ego yako ikakudanganya kufikiri kwamba ungeweza kuniondoka rahisi tu, si ndio? Sudi akawa anamtazama tu kwa njia ya hasira.
Basi Betha alicheka kidogo, akasema ya kwamba hata katika nyakati hizi unapaswa ujue kuna vitu vikubwa zaidi ya ego, rafiki yangu. Sawa? Kimoja, loyalty. Mtu akijitoa kwako kwa moyo mkunjufu Sudi, haijalishi atapewa nini, yani hawezi kuacha kuendelea kushikamana nawe mpaka mwisho. Move mbaya kwako zaidi kufanya ilikuwa ni kumenlist Doto. Ulifikiri kwamba ingekuwa rahisi kumnunua kwa sababu eti una kaka yake upande wako? Lakini siku hapo amekuonesha nini maana ya loyal. Loyal sio damu tu, ni respect. Ni respect. Ungekuwa loyal kwa muungano wetu, hata kama hunipendi usingefanya upuuzi Sudi. Hata mwenyewe sikupendi, lakini sikukaa kufikiria eti kukufanyia kitu cha namna hii. Umeharibu yani palipokuwa pametulia mdogo wangu. Na hakuna namna nyingine iliyobaki ili wewe kupatengeneza tena, hamna. Betha alimwambia hivyo Sudi kwa sauti tulivu tu. Sasa Sudi akasema ya kwamba nani unamuita mdogo wako malaya wewe? Betha akatabasamu kiasi, huku sasa akimtazama kwa hisia kali, kisha akarudisha mkono wake mmoja nyuma ya kiuno chake na kumchomoa bastola nyeusi pia, ikiwa ndefu. Yote ni kwa sababu ya kuwekewa silencer. Naye akaishikilia kiganjani kwake, huku sasa akimtazama Sudi kwa njia ya kawaida. Huyu mwanamke alikuwa anajua kuigiza. Yani kumbe huu muda wote mchezo ulikuwa ni wake kabisa. Sudi akatusogelea kidogo bila woga na kusema ya kwamba kwa hiyo unajiona umeshinda, kwamba una akili sana, kwamba unajua yote. Hata kama umeweza kaka mchezo sasa hivi, kumbuka zamu yako itakuja tu. Betha akasema zamu yangu ya nini? Kufanya upuuzi huu kama wako ni kitu ambacho mimi siwezi never kukifanya. Wewe ndio malaya kwangu kutotambua kwamba ni mimi mwanaume wako nilikuwa hatua mbele zaidi yako. Na sasa hivi yani nitahakikisha na yapanua zaidi matundu yote 7 ya mwili wako ukiwa kama malaya tu. Betha alimwambia hivyo kwa mkazo. Tusi moja baya kinoma noma lililosema kwa ufasaha wa hali ya juu. Unachaje kumpenda Betha, msikilizaji? Sudi akabaki kimya tu na kuendelea kumwangalia usoni kwa hasira. Chalia akasema kwamba kwa hiyo utatuua, Doto? Yani hadi na wewe utaniua mimi? Kweli mimi kakako kweli? Doto akamtazama Madam Betha akasema kwamba unaogopa sana kufa Chaze. Umekuja hapo unajiamini eti sijui nini yako inapumbaza wapumbavu kama yeye, sio mimi. Kumbe wewe tu ndo umejaza tu uoga wa kipumbavu kwenye mishipa yako. Ilihitajika yani kibao kukugeukia ili ujionyeshe jinsi ulivyokuwa mjinga. Na Doto atakuua mpumbavu wewe. Basi nimwangalia Betha nikasema kwamba Madam haina haja kufika huko. Tunaweza tu akaniambia wewe naelewa JC. Unataka wewe ndio uvute chuma, si ndio? Betha akaniuliza hivyo. Nikaweka uso makini na kusema kwamba hapana, sijamaanisha hivyo. Betha alicheka akasema, JC chukua. Nataka utungue ubongo wa huyu mpumbavu hapa. Nikaitazama bastola yake ambayo alinyanyua kunielekezea ili nichukue, lakini kashindwa kuipokea. Nikabaki nikimtazama machoni tu kama vile sijaelewa somo. Na katika hali hiyo ya kusubiriwa, Charlie Gonga akaona kwamba amepata nafasi ya kujaribu kufanya kitendo fulani cha kibishi kwa kuanza kukimbilia mlangoni. Lakini hapo Betha akielekeza bastola yake huko na kufyatua risasi 2 zilizomtoboa jamaa mgongoni vibaya mno. Nilishtuka. Charlie Gonga akaanguka pale kwa kishindo kikubwa na kuanza kutoa sauti ya kilio cha chini cha maumivu. Nami nilipomwangalia Betha nikaona akimtazama Doto na kutikisa kichwa mara moja kwa haraka. Na ndio Doto akielekeza bastola yake hapo Charlie alipolala na kufyatua risasi moja kichwani kwa jamaa iliyomfanya akate uhai. Ilikuwa ni kama nimeshindwa kuamini jambo hilo kabisa. Yaani sikuwa yule mtu wa kuonyesha mshangao sana, lakini nilishangaa. Nilimwangalia Charlie Gonga pale chini kwa njia ambayo mtu angefikiri nilikuwa nimetulia tu, lakini moyo ulikuwa ukifanya riadha ya ajabu ndani yangu. Mimi sikuwahi kufikiri kwamba ningeshuhudia kihalisi jambo kama hilo kwa ukaribu, tofauti na kuona tu lilivyokuwa likiigizwa kwenye filamu nilizowahi kutazama. Na kikweli nilikosa amani.
Ikiwa mambo angekuwa yameenda vice versa, mimi ndio ningekuwa kwenye hiyo sakafu hapo chini, kama mambo yangeenda vice versa. So akawa amebaki Sudi na suti yake. Tukiwa sasa tumemweka kati na kuonekana kama mtu anayeogopa sana, ingawa ilikuwa wazi kwamba alishtushwa na kilichompata mwenzake wa pili. Akatuangalia mimi na Madam Betha kwa umakini sana, na mimi pia nikamtazama Madam, nikakuta kitabasamu kwa kiburi, huku sasa macho yake yakielekea kwa jamaa. Ilikuwa ni ile kwamba umebaki wewe Sudi, na Sudi alilijua hilo, na naelewa alikuwa akijihukumu sana kutengeneza mtego namna hii alafu ukamnasa yeye mwenyewe, lakini akajikaza kiume na kumwambia Betha kwamba unasubiri nini? Go ahead. Betha akasema kwamba haraka ya nini Sudi? Ina maana hauna maneno ya mwisho? Yani unataka ni tumtumie baby mama wako huko aliko na watoto? Betha akamuuliza hivyo. Sudi akaweka uso ulioonyesha wasiwasi. Betha akacheka na kusema kwamba niambie, mimi of course nitawafikishia, tena personally kabisa. Sudi akasema kwamba mimi ndio mbaya wako Betha, kama kuniua ni uwe tu, nimeshakubaliana na hilo, ila familia yangu usiguse, hawajui lolote kuhusu haya. Msikilizaji, eti sasa hivi alikuwa anaongea kwa njia fulani hivi kama vile kuonyesha yeye ndio mwathirika, yani kama vile anaonewa vile. Na sijui kwa nini tu, ila nikajikuta nashindwa kujizuia kumuonea huruma kiasi. Betha asingemwachia, najua asingemwachia, ila kama angeenda kuiharibu na familia ya jamaa, hiyo ingekuwa imekwenda mbali mno. Lakini alikuwa ni makosa ya nani? Mwanamke huyu akiwa sasa anamcheka Sudi kwa furaha baada ya jamaa kuonyesha hofu juu ya familia yake. Tukaanza kusikia hatua zikikaribia kufikia chumba hiki kwa mara nyingine tena. Na Doto akasogea usawa wa mlangoni na kuangalia huko nje. Kisha akaonekana kutulia na kurudi ndani tena, akimtikisia Madam Betha kichwa kama kumpa ishara. Betha akasema kwamba wow, finally. Basi ikaeleweka kwamba kuna mtu wa upande wake aliyekuwa akija. Nami nikaangalia hapo mlangoni mpaka mtu huyo alipofika na kusimama kwanza, akiangalia mazingira ya hapo ndani. Jamaa kwanza baada ya kutazama mazingira alitukana. Alikuwa ni Mwamba Festo. Mwamba akawa ameuliza hivyo kwa baada tu ya kufika na kukuta mwili, yani kulikuwa kuna miili miwili ikiwa imelala chini. Akauliza kwamba upumbavu gani huu tena? Damu ilikuwa imetapakaa hapo, tafikiri rangi iliyomwagika. Naye akatutazama sisi wote kwa makini. Alikuwa amevalia kwa njia ya kawaida tu, t-shirt la mikono mifupi lenye rangi mbalimbali alilochomekea kwenye suruali ya cadet pamoja na kiatu rasmi cheusi. Basi Betha akasema kwamba Festo, pole nimeanzisha party kabla hujafika, ila bado haijaisha. Betha alimwambia hivyo sasa kitabasamu. Festo akamwangalia Sudi na kusema kwamba kinachofanyika hapa ni nini? Sudi akabaki kimya tu, huku akiangalia pembeni kwa njia fulani vya jeuri. Betha akamwambia Festo kwamba njoo nikupe ubuyu. Basi Festo akaupita mwili wa Charlie Gonga hapo chini na kuja mpaka nilipokuwa nimesimama na Madam. Na Betha akaanza kumwelezea, akasema namna ambavyo alijua toka mwanzo kuhusu mipango ya wakina Sudi kutaka kunigeuza dhidi yake na kumuua, na aliona aendelee kuigiza kwamba hajui hilo jambo, aone kama ningemsaliti pia mpaka siku ambayo wote tungejikoroga ili atuondoe. Lakini alifurahia jinsi nilivyothibitisha kuwa niko upande wake, kwamba upendo wangu kwake ulikuwa ni halisi. Na hapo sasa kilichokuwa kimebakia ni hukumu ya msaliti Sudi. Na ndio maana alikuwa amemuita Festo mapema ili aje kuhalalisha hukumu hiyo kwa kitendo cha jamaa ambacho kilionyesha hakuwa mmoja wao kwa ajili ya faida yao wote, bali alitaka tu faida za kibinafsi zaidi. Basi Festo akamwangalia Sudi na kusema kwamba Sudi, haya yote ni kweli? Yaani ulikuwa unataka kumuua Madam kwa sababu tu amekuzidi kimapato? Hujui sokoni ni competition? Kwa nini sasa usingetafuta na wewe mtu mwingine wa kukufanya uwe competitive badala ya kujaribu kufanya kati ya kishenzi tu namna hii kwa mwenzako? Hivi umechanganyikiwa? Sudi akamwambia Festo kwamba ndio nimechanganyikiwa. Tena Sudi aliongea kwa ujasiri sana. Festo akamkazia macho kwa makini. Sudi akamuuliza Festo kwamba unafikiri sisi wote hatuoni jinsi
unavyompendelea huyu. Umempa territory kubwa zaidi yetu sisi wote. Hata tukijaribu kuomba utuongezee, unatupiga chini tu. Eti kuna riski. Mbona kwa Betha hauoni riski? Kwa sababu yeye ni mwanamke ama? Festo akasema ya kwamba ikiwa hauridhishwi na jinsi mtandao unavyofanya kazi, ungejitoa tu. Swala la territory sio sababu tosha wewe kuchukua maamuzi ya kutaka kumuua mwenzako. Mimi na sababu zangu gawa ninachogawa na ninavyokigawa. Ukiwa na tatizo na hilo, basi unaweza kuondoka tu. Festo alisema hivyo. Sasa Sudi akasema ya kwamba yani katika maana gani? Mniue? Mimi sio mjinga Festo. Hakuna mtu anaweza akatoka tu mkamwachie hivi hivi. Mnaogopa kusinichiwa, si ndio? Kwa hiyo kuondoka unamaanisha nife. Nisingefanya hilo, hakuna choice. Biashara zetu zinaporomoka kwa sababu ya huyu mwanamke pamoja na wewe. Betha akamkatisha jamaa na kusema kwamba kwani nimekufunga mikono? Unashindwa kutafuta njia ya kuinua biashara kwa upande wako, unakaa tu kuendekeza upumbavu Sudi. Eti ni muue Betha, nichukue biashara zake. Tena hadi alikuwa na mpango wa kukumaliza na wewe Festo. Si ndio Doto? Doto akatikisa kichwa kukubali. Betha akasema umeona? Umeona alivyo mshenzi? Kaja hapa anatamba na kukwambia. Mpaka movie ya Odama akanisomeshea. Hizo swaga zote. Haya kiko wapi Sudi? Kiko wapi? Yaani unapata ni wewe. Unapata kingi vizuri tu, lakini ukiona mwanamke karefusha ngazi zake kupanda juu zaidi hutaki. Eti nakuporomoshea. Nakuporomoshea mimi nini sasa? Betha alisema hivyo. Sudi akasema ya kwamba unaiba mpaka wateja walio kwenye territory yangu Betha. Usifikiri mimi ni mpumbavu kwamba eti sioni. Betha akasema wewe, mimi sijakuibia lolote mimi. Hivyo na wazimu nini? Mimi nikuibia nini sasa? Yaani una nini kwanza cha kuibiwa wewe? Hao nao unaowasema wanakuja kwangu, yani hao unaowasema wanakuja kwangu wenyewe. Sijafunga mtu yoyote kamba shingoni. Wanakuja wenyewe kwangu. Sudi akasema jitetee utakavyo mwanamke, lakini nakujua vizuri. Festo akasema kwa hiyo kwamba ulikuwa unataka kuniua na mimi ama? Festo akakatisha hizo kelele kwa kumuuliza Sudi hivyo. Sudi akatulia na kumwangalia. Akanitazama vile vile mimi pia, ambaye nilikuwepo hapo kama vile nisikuwepo. Betha akamwambia Sudi ya kwamba mwambie jitetee. Kwa ujasiri Sudi akasema kwamba ndio, na wewe ningekuondoa. Basi Betha akacheka na kunishika begani, huku mimi na Festo tukimwangalia Sudi kwa makini. Jamaa alikuwa anajua yani ameisha, ila alitaka tu kuonyesha kwamba yani hata kama ni kufa na kufa kibabe. Ya nini afe na siri? Hapo anajua kabisa hawezi kuchomoka. Sasa Betha akamwambia Sudi ya kwamba yani mateso nao taka upitie wewe, kinyang'anyiro wewe. Yani nadhani utajitafuna mwenyewe mpaka ufe. Basi Festo akamuuliza Sudi ya kwamba hivi Sudi, unaelewa unachosema? Sudi akamwambia Festo kwamba ya vizuri sana, nyie wote hamna utofauti. Mnajifanya mko upande mmoja sasa hivi, lakini haitachukua muda mrefu kwenu nyote kugeukana. Na unajua sababu itakuwa ni nini? Huyu mwanamke. Sisi wote hapa wanaume tunajua vizuri jinsi wanawake wanavyoweza kuvuruga mambo mengi mazuri tu ndani ya kipindi kifupi. Na Festo, mimi nakwambia kabisa sasa hivi si una kifua kipana sana na nguvu ulizonazo basi chote kitamomonyoka kwa sababu tu ya mwanamke. Betha akasema kwamba hivi wewe una shida gani na wanawake wewe? Mama yako akukupenda sana wakati wa utoto ama? Au ndo na wewe sasa yani walikukuta kwenye shimo la choo? Mama yako alikutupa au? Betha aliuliza hivyo kwa dharau. Sudi na yeye akaendelea kumtazama Festo na kusema kwamba huo ugumu ulionao wote moyoni mwako uliofanya sisi sote tukuogope hautaendelea kuwepo tena, kwa sababu unajiruhusu kufanya mwanamke awe dhaifu wako yani. Tena unajua nini? Yani sasa hivi hata mimi sikuogopi Festo. Yani mimi sikuogopi kabisa. Kikweli mwanangu, yani mimi nakuona mdogo sana kwa sababu umeshamalizwa na upuuzi wa kufuatilia wanawake tu ambao hawakupi faida yote. Mambo kwenye mtandao yanaharibika mpaka kufikia hivi huna habari.
wakati mwanzo ulikuwa unajua kila kitu? Yote tu ni kwa sababu ya mwanamke. Sudi aliposema hivyo, hakuonekana kama alikuwa akimwongelea Betha. Naye Festo akavuta pumzi ya juu kuonyesha hasira imempanda na kuishusha taratibu, huku sasa akimtazama kwa mkazo. Nilielewa kwamba alikuwa akimzungumzia Miriam. Na kiukweli mimi sikujua aliitambua jinsi gani swala hilo la Festo kumtaka Miriam. Ila hapo akawa amegusa pabaya. Sudi akaendelea kusema ya kwamba kuniua mtaniua tu, naelewa hilo sana. Lakini hata na nyie mtakufa. Unajitahidi sana kuishi yani kama ni spy mwenye maisha, yani mwenye maisha included mno. Unafikiri yani hauna vulnerability kwa sababu yani hutaki tu tuzione, si ndio? Lakini najua unazo. Na tena kwa huyo mwanamke ndio umemalizwa kabisa Festo. Hata sisi usiotaka tujue, tunajua baba. Baba umekwisha. Yani hauna lolote tena zaidi ya jina. Sio mimi wala Farao wala Tito. Na hata huyu Betha. Hakuna yeyote kati yetu atakayeendelea kuogopa pimbi kama wewe, kwa sababu tumeshaona madhaifu yako kwa wanawake. Na I swear, huyo mwanamke cheupe huyo unayemfuatilia sana, huyo ndo atakuja. Kabla Sudi hajamaliza kuongea, Festo akaikwapua bastola ya Betha na kufyatua risasi 3. Ziligonga zingine kwenye paji la uso wake. Ilikuwa ni ghafla sana, na hapo jamaa akadondoka chini na kupoteza maisha yake. Nilifumba macho, nikikaza meno na kuinamisha uso wangu, nikijihisi vibaya sana moyoni. Kifo cha 3 ndani ya chumba kimoja. Na kikweli najua Sudi alikuwa amefanya makusudi kuongea maneno hayo kumwelekea Festo kwa kujua angekasirika tu. Kwa hiyo alionyesha kutaka auliwe upesi badala ya mateso ambayo hawa watu wangempa kwa sababu ya matendo yake. Kwa hiyo akawa amekipata. Nilianza kuhisi tumbo ni kama likinivuruga ghafla. Sio labda kinyaa, sijui, hapana, maana mimi kama ni damu, nyama, viungo vya mwili vikiwa vimeachanishwa na mengine ni mambo ambayo nilikuwa nimeshazoea kuyaona mara nyingi mno na ilikuwa ni kawaida. Lakini kuwa hapa kama mhusika wa haya mauaji ilikuwa ni issue nyingine kabisa. Mimi sikujiona kuwahi kuja kufika huku, lakini ndio nikawa nimefika sasa. Betha akasema kwamba Festo, umemua haraka mno. Tulipaswa tumpe vyake vya taratibu kwanza aelewe maumivu ni nini. Festo akamrudishia mwanamke huyo bastola yake na kusema kwamba he wasn't worth it. Kwamba Sudi hakuwa na umuhimu wowote wa kwanza sijui kumtesa. Yani hawa watu hao. Betha akamuuliza kwamba alikuwa anaongea kuhusu cheupe gani huyu mjinga. Festo akamwangalia Doto na kusema kwamba harakisha, fanya mpango hii sehemu isafishwe. Doto akatikisa kichwa kukubali. Naye akachomoa simu kutoka mfukoni na kumpigia mtu fulani. Najua Festo aliliepuka swali la Betha kwa makusudi tu. Na ni kwa sababu nzuri pia. Betha akasema kwamba wow, this was so funny. Imeuma tu HB wangu hujapata nafasi ya kutia tobo mtu. Nilikuwa nina hamu ya kuona unapiga action leo. Basi nikamwangalia usoni tu nikiwa nimeishiwa raha. Akanishika shingoni na kusema kwamba mpenzi, mbona hivyo? Haujafurahia maadui zetu wameenda? Basi nikaacha tu kumwangalia na kutazama pembeni. Betha akasema kwamba najua bado hujawahi, ila usijali. Utapata nafasi nyingine tena hata sio muda mrefu sana. Sawa? Very soon. Msikilizaji, yani walikuwa wanaona kuua ni jambo la kawaida sana. Festo akasema kwamba kutakuwa kuna mabadiliko ya management baada ya huu pumbavu. So jioni tukutane Red Room. Tangaza hii habari. Basi Betha akasema kwamba sawa, nitafurahi ukinipa na territory ya huyu mjinga, nguvu yetu itakuwa. Festo akamwambia Betha ya kwamba yani unamaanisha yako. Betha akasema tu Festo, come on, unanijua bwana. Betha akamsemesha kwa njia fulani hivi ya kumbembeleza. Nikamwangalia na kukuta amemshika Festo shingoni. Na jamaa akaniangalia pia. Betha kanigeukia na kusema kwamba jesi twende, nasikia njaa. Basi mimi nikatikisa kichwa kukubali. Betha akamuuliza Festo ya kwamba ulikuwa umetokea mbali? Festo akasema nilikuwa tu hapo Goba. Nyie nendeni tutaonana baadaye. Festo alisema hivyo. Jamaa alionekana kuudhika sana na alijua
naelewa kwa nini aliudhika mno mpaka akamuua Sudi mbele ya macho yangu. Hata jinsi tu alivyokuwa akinitazama ilionyesha wazi namna ambavyo alielewa na jua uzito wa maneno ya Sudi ulielekea kwenye swala la Miriam, kitu ambacho kilimtia hasira kugundua kuwa baadhi ya watu wake wengine walitambua hatua zake za kumfuatilia mwanamke na walimuona kuwa mdhaifu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo alikuwa amekasirika sana. Inaonekana Doto alikuwa amewaita watu fulani hivyo waje kusaidiana naye kusafisha hii sehemu kabla haijazua gumzo. Watu walio makini, naye akamwambia Festo kwamba wangefika hapo na vifaa baada ya dakika chache. Betha akanishika mkono na kumwambia Doto aibebe bastola yangu aliyokuwa ameitupa pembeni muda ule, kisha angeleta baadaye huko hotelini. Alafu akaanza sasa kunivuta kuelekea mlangoni ili tuondoke. Ile tumefika mlangoni hapo, Festo akaniita. Nami nikasimama na kumgeukia. Huku sasa Betha akiningoja pia. Jamaa akiwa ananitazama kwa umakini machoni, akanambia kwamba be careful. Sikuelewa maana halisi ya maneno hayo na kuchukulia kwamba alikuwa akinitahadharisha kuhusiana na issue yake na Miriam. Alikuwa akinitaka niendelee kuwa kimya, nisiseme lolote lile juu ya huyo mwanamke hata kwa Betha. Na jinsi alivyoyawasilisha hayo maneno yake kwangu, yani hadi ilitisha mzee. Alitoka kama kunionesha roho yake ya kikatili inavyokuwa ikikasirishwa sana. Na kunaangalia kwake kulionyesha hiyo roho ni Promax. Nase, hii siku ilikuwa nimegeuka kuwa mbaya mno zaidi ya siku zingine zilizokuwa mbaya sana maishani mwangu. Nilipata somo kubwa zaidi juu ya Festo wakati huo. Huyu mwamba alikuwa ni hatari sana. Sikutakiwa kuwa mzembe hata kidogo. Inawezekana labda hata alichukulia swala la Sudi kujua kuhusu nyendo zake kwa Miriam lilisababishwa na mimi. Kwa hiyo kweli nilihitaji kuwa careful. Maana asingechelewa kuniharibu huyu. Alikuwa amekwisha niambia hivyo. Kwa hiyo mimi ndio ningetakiwa kufanikiwa kumharibu yeye kwanza. Sasa baada ya Festo kuniambia niwe makini, Betha akaonyesha kukerwa naye kiasi na kumuonyesha kidole chake cha kati kwa njia ya utani. Kisha akanivuta zaidi ili tuondoke. Hata Doto ingawa hakusema lolote, akawa amenionyeshia dole gumba kirafiki ili kutuliza hali baina yetu. Lakini ilikuwa nimeishiwa raha na amani kabisa yani. Sio siri. Tena sifichi, yani bado nilihisi yani sijui nilihisi hali gani ndani ya mwili wangu. Basi tukashuka ngazi na madam mpaka huko nje, kichwa kikiwa sasa na mawazo tu. Naye Betha akaona anipe ruhusa ya kuwa dereva wa gari wakati huu ili nimuendeshe mpaka alipotaka twende akapate kiamsha kinywa kisha hotelini kwake. Nikawasha tu ndinga nisiona jambo lingine lolote akilini lililopita kuziba taswira ya jinsi wale watu walivyouawa mbele yangu. Nami nikaliondoa gari kutoka kwenye jengo hilo upesi. Basi Betha akacheka, akasema, "What an epic start of a day." Betha alisema hivyo kwa furaha tukiwa mwendoni bado. Nikaendelea tu kuwa makini na uendeshaji. Betha akasema kwamba Jesse, yana jinsi ni kama vile nimetoka kwenye set ya movie. Sikutani. Ile ya Captain America Civil War ile. Sema sema tu hii ikiwa ni blood zaidi yani. Alionekana kuwa mawinguni yani huyo binti. Lakini msikilizaji, mimi sikujali kabisa maneno yake na kuendelea kuendesha kama vile nimegandishwa. Akauliza kwamba Jesse vipi? Mbona kama bado yani umebungaa tu yani? Bado uko kwenye mshtuko ama? Nilibaki kimya. Akasema, "Hey, sinaongea na wewe." Basi nikavuta pumzi na kusema kwamba niko makini tu na uendeshaji, kichwa kipo sawa. Betha akasema, "Kwa nini kisiwe sawa?" Mambo tu ni mengi. Kama vile Betha, nini ongea? Unataka kusema hao washenzi kufa ndo imekuuma sana ama? Sio hivyo, sikuwa tu tayari na nini? Kwa hiyo hujafurahia kwamba ni madui zetu wamekufa? Betha, sijui kufanya kitu kama hicho, sawa Yaani kuangalia mtu akiuawa mbele. Kwa hiyo ulitaka yani wenyewe ndo watuwe kwa hiyo, si ndio? Labda kungekuwa na njia nyingine. Njia gani? Njia gani? Hivi ulikuwa unataka ni kujiunga nao yani? At one point kwa kuamini maneno ambayo Chaza alikwambia, si ndio? Nadanganya, si ndio?
Msikilizaji, nikahisi hasira na kulegesha gari pembeni ya barabara kwa kasi sana. Naye Betha akashtuka na kuniangalia kwa mshangao makini. I wasn't ready, Betha. Can you imagine? Nini kingetokea kama ningefika tu hapo na kumshuti Doto? Nikifikiri kweli alikuwa anataka kuua. Nini kingefuata baada ya hapo? Well, like for us, hiyo haikutokea. So, don't be tripping, JC. Hiyo imeshaisha. So, sijui ambacho kinakusumbua ni nini. Aliniambia hivyo. Nikafumba macho sasa nikishusha pumzi kutuliza hisia. Sikuwa tayari, Betha. Yaani leo ni kitu ambacho mimi sikuwahi kufikiria. Yani, of course kwa siku leo ni kilichotokea ni kitu ambacho mimi sikuwahi kufikiria kingekuja kuwa sehemu ya maisha yangu. Lakini sasa hivi nitapaswa kuishi nikijua na mimi nilikuwa na mchango kwa aliyotokea leo. So naomba uelewe, bado siko kama wewe. Betha alifumba macho yake na kushusha pumzi, huku akitikisa kichwa kwa kukereka kiasi. Nataka uiondoe hiyo bado kutoka kinywani mwako, Jesse. Sitaki kusikia unaitapika tena. Ni pati ipi ya hili game iliyokufanya yani ufikiri yani hatutakuja kufanya vitu kama hivi, Na tena hata haujaua mtu leo. Sasa mbona una trip hivyo mtu wangu? Inawezekana ni rahisi kwako, lakini mimi sijui kuua mtu, Na sidhani kama nitaweza kuja kuua, si ndio? Hivi kwa nini? Yani kwa kweli daktari, si ndio? Hujawahi kuniambia moja kwa moja, lakini najua wewe ni daktari. Hukuniambia pia. Ila najua ulienda kwa Festo kutafuta bastola ili ujilinde, si ndio? Jesse, unaweza usiniambie lolote kukuhusu Jesse. Umesikia? Lakini nakuelewa. Umeacha maisha ya udaktari ni kwa sababu umeona yanakuboa, si ndio? Ukanipata mimi, ukaona hii ndio sehemu inayokufaa kuwa. Sasa kwa nini unaanza kuogopa tena sasa? Ukiwa ndani ya hili game unatakiwa uelewe kuwa kuna kufa ama kupona. Do you get me? And you're going to do everything necessary to survive. So usije kuonyesha hata siku moja mbele ya kifo, JC. Nakufundisha, so unisikilize. Usifikirie mara mbili kabisa. Mtu akikutishia kukuua, unapaswa uwe tayari umeshamuua kwenye akili yako kabla yeye hajafikia hiyo hatua. Sudi alipokunyoshia bastola siku ile tupo Red Room, kuanzia hapo tayari nilijua angekuja kujaribu kukumaliza. Na mimi pia. So sikufumba macho. Maana ikiwa ningeyafumba, leo ni mimi na wewe ndio tungekuwa tunalamba mchanga. So huu umekuwa kama mfano. Ipo siku haya anaweza kujirudia. Anaweza kujirudia. Kwa sababu watu wanapenda sana rebellion. Watu wanapenda wasi. Wanapenda kutaka wanapenda kufanya mapinduzi. So siku zote kuwa mindful. Uwe tayari kuchukua hatua zinazohitajika kuchukuliwa ili ubaki kuwa hai. And on top, ukiona Black Mamba na ukaribia, utamwangalia tu eti kisa tu hujawahi kuua? Hapana. Sasa kwa nini mtu atishie kuiondoa maisha yako alafu eti unamwangalia tu eti ayaondoe? Utakuwa ni ujinga kwako. Narudia tena Jesse, umechagua kuwa na mimi ili uje kuwa on top. Na kwa sababu unanipenda. Kwanza si ndio unanipenda? Basi ukiwa na mimi uwe tayari kufanya kitu chochote kile kwa ajili yangu. I mean it. Uwe tayari kuua, Jesse. Hakuna mtu wa kufanya killing test time. Kwa hiyo ikitokea nafasi ya kulipiza kisasi, uwe tayari kuua. Sijui umenipata? Msikilizaji, Betha aliongea kwa njia kusii sana. Nami nikaangalia mbele na kutikisa kichwa kukubali kwa shingo upande. Akanishika shingoni na kusema ya kwamba hey, niangalie. Nilimtazama, akaniambia kwamba hautakiwi kufanya nini ukiwa mbele ya kifo, Jesse? Sitakiwi kukonyeza. Good. So kione kikiwa kinakuja kwako kutokea mbali. Ili kikufikia uwe tayari kugeuza kirudi kilipotoka. That's how we survive in this game. Ukiwa mzembe, ukiendelea kuwa soft, utakufa haraka sana. Na itakuwa kuchelewa kujutia kuingia kwenye hili game kwa sababu tayari litakuwa limeshakumeza. Sijui unanielewa? Msikilizaji,
Nilitikisa tu kichwa kuonyesha uelewa kweli. Naye akaiachia shingo yangu na kutazama mbele kwa sasa, akigamiza mwili wake vizuri kwenye siti. Anyway, fanya mpango basi, nitafutie kama McDonald's basi. Nina hamu kali ya kula hamburger. Aliniambia hivyo. Nikarudisha umakini wangu tena kwenye usukani na kuliingiza gari barabarani. Nami nikaendesha kuelekea upande ambao ungekuwa na mgawa mmoja mzuri kama McDonald's kweli, ili Madam ajilie alivyotaka, na bado rundo la mawazo likiwa limekilemea kichwa changu. Basi bwana, tukapata mgawa mmoja mzuri na kujumuika kula hicho cha asubuhi. Kwa utulivu tu pamoja tukala hizo baga nzito kweli mpaka kushiba. Naye akalipia, kisha tukaingia barabarani tena ili kurudi hotelini kwake mara moja. So alihisi uhitaji wa kujisafisha mwili, kisha tuondoke tena kwenda kwenye biashara zake kama ilivyokuwa kawaida. Na kama vile hakukuwa na lolote zito lililotokea kwa hii asubuhi. Tumekuja kufika kwenye chumba cha hoteli alipokaa ikiwa sasa imeshaingia saa 6 mchana, na huko nje kulikuwa na wingu zito lililoonyesha nia ya kutaka kushusha mvua ya maana. Kwa hiyo kulikuwa na hali ya ugiza ndani ya chumba chake iliyofanya awashe taa na kuipa sehemu hii hali ya usiku yani. Bado nilikuwa kama sina raha. Betha ndiye aliyekuwa akizungumza zaidi kuhusu kuliuza lile gari lake lingine la Harrier ili aweze kupata pesa ya kuchezea, lakini ni kama nilikuwa simsikii kabisa. Nikakaa tu sofani na kutulia wakati yeye alipokuwa ameanza kuvua nguo zake. Alafu sasa akapokea simu ilipoita na kuzungumza na mtu fulani hivi kuhusiana na masuala ya usambazaji wa madawa na malipo kwa wafanyakazi wao. So mimi nikatoa simu yangu mfukoni kuangalia ujumbe uliokuwa umeingia. Na ilikuwa imekuja kwa surprise. Ilikuwa ni askari Ramadhani ndo aliyekuwa ametuma ujumbe. Nikamwangalia Betha ambaye alikuwa ametoa nguo zake na kubaki na sidiria tu na nguo ya ndani nyeupe tu. Nami sasa nikaufungua ujumbe huo na kusoma upesi. Ujumbe kutoka kwenye simu uliandikwa ya kwamba tulikuwa kwenye mission nyingine huku Ilala. Nimesharudi, utanipa update mpya kesho kutwa uhakika. Basi ujumbe ulisomeka hivyo. Alikuwa ametumia namba yake ya kisiri, na baada ya kusoma huo ujumbe nikaufuta upesi. Betha alipokuwa sasa ameanza kuja upande wangu huku bado akizungumza na mtu wake. Akakaa sofani karibu nami kwa kukunjia mguu mmoja juu, akijibinua mgongo kiasi kuelekea mbele ili sasa akikaribishe vyema kifua chake kwangu. Nami sasa nikana muangalia tu kwa utulivu. Basi akasema ya kwamba kuna wajinga wanasema na waonea eti kisa nimechelewa kuwapitishia malipo leo. Rap zenyewe wanazofanya zinayumba, lakini bado wanalalamika tu. Maneno mengi. Nadhani hapa sasa tutakuwa umeshaona jinsi watu wanavyopenda Barbarian. Yani basi tu yani ili tu tuanze mizozo alafu tufikie pabaya. Alisema hivyo na kusonya. Mimi nikaangalia mbele tu kwa utulivu. Akaonekana kunitathmini kidogo, kisha akasema kwamba una uhakika hautaki twende kuoga wote? Nikatikisa kichwa kukubali. Akasema Jesse, ndo kusema ni bado yani mambo tu ni mengi sana kichwani mwako namna hiyo ama? Nikasema sijui hata unamaanisha nini. Akasema yani hauna raha kabisa, unawaza nini bwana? Kuwaza lazima madam. Hivi kitokea pale pakajulikana itakuwaje? Pakajulikana ni kivipi? Inaweza katokea dharura, watu wenu mpaka waje wapasafishe. Wenye jengo wanaweza kafika. Au ile miili tu kwanza wanaitwaje pale huu mchana wote huu Inawezekana kuna CCTV kamera za nje. Na kuna mlinzi pia. So exposure huoni kwamba iko hai. Yaani una paniki sana ndugu yangu. Hakuna vitu vya namna hiyo bwana. Wewe umeona CCTV iko wapi? Sijaona sawa, lakini kuna mlinzi. Hata kama mtamlipa, anaweza kaja akawataja baadaye ikiwa mlinzi upi ulimuona. Betha alinikatisha kwa kuuliza hivyo. Nikaendelea kumwangalia usoni kwa makini. Akapandisha nyusi kama vile yani kutaka kunielewesha jambo fulani. Nami nikaa nimemuelewa. Aise, na mlinzi wangemuua. Da! Nikatazama pembeni tu, nikihisi kuchoka zaidi. Usiwe na pressure bwana. Sisi tunajua jinsi ya kuhandle mambo vizuri. So just chill, tulia. Acha kuwaza mno. Come on, be a man. Ninaambia hivyo
na kunipiga kidogo shavuni. Nikamwangalia na kuuliza kwamba kwa hiyo unashaka kwamba mimi sio mwanaume? Mimi sina shaka, ila ndo umeanza tu kunipa mashaka. Ukiacha hii kitu ikutikise namna hii, kwani utaweza wewe kubeba mengine anaokuja? Unamaanisha nini? Chazi amekufa. Nataka nikupe hoteli ya Buza na pale Masai, Uzihendo. Aliniambia hivyo. Nikawa makini zaidi na kuuliza kwamba nini? Tena nakupa zote. Lakini utaweza kubeba wewe? Betha, subiri. Usifanye maamuzi haraka namna hii, sawa? Mimi sidhani kama nitaweza kubeba hizo biashara kweli. Sawa, vizuri. Mimi sina mtu mwingine wa kumpa. Sawa? Sina mtu wa kumpatia awe kichwa huko. Nahitaji mtu ambaye namwamini. Kwa hiyo na Chali ulikuwa unamwamini, si ndio? Nilimuuliza hivyo. Akanikazia macho yake kama ni kuuliza nini. Sorry Betha, yani ni jambo zuri kujua unaniamini. Asante, lakini mimi hayo mambo si wewe. Nakupa hizo sehemu JC, utake usitake. And anyway, sina mpango yani hata wa kuziangalia, maana nahisi kama vile yani senti yote Chazi imetapakaa huko. Nakupa, so hendo utakavyoona inafaa, full stop. Unamaanisha yani hazina faida sana kwako? Kwa hiyo nakupa yani kama nakuachia tu. Ukiamua kuuza ukanunua gari sawa tu, ndo zawadi zangu kwako. Kwa hiyo ukiamua kuzitunza au kuzitupa ni wewe tu, zishakuwa zako. La Betha, unapenda kujamlia sana mambo. Mbona unapenda sana kuchezea vitu wewe? Kuchezea? Si ni vyangu. Najenga vingine bora zaidi. So hivyo naona kama vimeshapitwa. Alafu ndo unaniachia mimi kwamba na mimi nimepitwa sana, si ndio? Utajiju bibi we. Bwana wewe fanya tu unaloona kuwa sawa kwako bwana. Yaani hayo maeneo sasa hivi sitaki kugusa kabisa. Kinachotakiwa ni kuhalalisha tu huko, alafu uendeshe mambo unavyoona inafaa. Ila ndo utumie zawadi zako vizuri sasa, kwa sababu nimesota sana mpaka zikawa kubwa vile. Alafu sasa hivi unazitupa. Whatever bwana. Don't blow me a brain gasket. Hainiambia hivyo kwa kutokujali. Alikuwa yuko mawinguni kweli kweli. Mimi sidhani hata alikuwa akifikiria upande hasi kwa wakati huu, maana alihisi kuwa kila kitu kingekwenda vizuri sana kutokea hapa baada ya kuondoa Sudi na Chaligonga, lakini ambalo hakulijua ni lile ambalo lingekuja kumpiga vibaya mno kama giza la ghafla pale ambapo umeme wake ungekatwa. Ila kufikiria kwamba nilikuwa nimetoka kujitahidi kumwokoa muda mfupi nyuma ili tena nije kuona anaporomoka, kulinipa mvurugo mwingi sana wa kihisia. Yaani moyo wangu haukuwa na msimamo sahihi kujua ulitaka nini kutokea hapa. Ilipokuja kwenye swala la huyu mwanamke. Betha, kwa hiyo hivi tuseme kama ningekuwa nimekugeuka na kukusaliti kiukweli, ungeniua na mimi? Mishipa ya shingo yake ikatokeza, akiwa sasa ananiangalia kwa utafakari. Naye akarudisha uso wake nyuma na kutazama pembeni, kisha akasema kwamba acha kuwaza hayo mambo. Mimi nimeshakwambia hauwezi kunisaliti, najua hilo. Kwa hiyo kukuua ni kitu ambacho siwezi kufanya. Lakini vipi ikitokea? Yaani ikitokea tu nikakusaliti Betha, utanifanya kama Chali? Bwana mimi sitaki kuongelea mambo bwana. Jesse, hebu usiarubu basi mudi yangu bwana. Hivyo unakuaje? Nishusha pumzi na kukishika ganja chake taratibu, nami nikamwambia kwamba Betha, najua hatujakutana katika mazingira mazuri sana. Mambo ya mbeleni yanaweza kubadilika. Jesse, unataka kusema nini? Hebu niambie kweli, unataka kusema nini? Nilibaki nikimtazama machoni tu kwa tulivu. Yaani unahisi utanisaliti? Yaani kwamba utanichoka na utapata mwanamke mwingine unayeona ni mzuri sana zaidi yangu, si ndio? Au tayari una mwanamke mwingine? Msikilizaji, hiyo haikuwa maana yangu. Yaani hakuwa hata na wazo kabisa kuhusu uwezekano wa usaliti nilioongelea kuwa wa kumpindua yeye na watu wake kabisa. Sijamaanisha hivyo. Wewe nimeshakuelewa JC. Unafikiri yani kwamba mimi nitakufanyia kama nilivyomfanyia Chazi? Kwa hiyo unaogopa, si ndio? Lakini mimi siwezi kufanyia hivyo, nakupenda. Afu na nimekuambia ukiwa na mimi akili yako inapaswa kuwa sehemu moja.
Usitangishe sana bwana, utapata ma-stress tu. Sasa hivi wakutupa hayo ma-stress nimeshawaondoa. Kinachobaki ni mimi na wewe. Angalia hilo, focus kwenye hilo. Usiwaze sijui kwamba eti unaweza kunisaliti. Wewe ni mtu mzima Jesse. Na ni mtu mmoja hivi mwenye msimamo sana. I know. Kwa nini sasa ufikiri kwamba eti unaweza kunigeuka? Unigeuke kwa kipi labda? Iweke mindset yako inapopaswa kuwa bwana. Hautafanya lolote lile baya kwangu. Mimi naamini hilo. Sasa kwa nini wewe ushindwe? Aliniambia hayo. Nikainamisha tu uso wangu. Akanishika kidevu na kunitazamisha kwake huku akisema ya kwamba usiogope. Wewe ni wangu. So mimi nitafanya kila kitu kukulinda kama wewe unavyoweza kunilinda Jesse. Na unajua, mimi nilimagine ikiwa Doto angekuwa amenigeuka kikweli kweli, basi leo mimi na wewe tungekufa pamoja. Ulikuwa tayari kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo ni sababu tosha kwangu kuamini mpaka mwisho kwamba huwezi kuniumiza. Jesse, yani mimi nimeona upendo wako kwangu Jesse. Kwa hiyo achana na stress bwana kuanzia sasa. Ili mimi ni kuonyesha kwamba wewe ni wa kwangu, sawa? Msikilizaji, nijikuta hadi napenda ufasaha wake katika kuongea, lakini bado moyo ulikuwa ukiniuma sana. Kujua kwamba alikuwa amenipenda kikweli, lakini mimi nisingeweza kumpenda namna hiyo. Na bado ningehitaji kumtupia kwa maskari ili akutane na mkono wa haki wa sheria. Yote kwa yote, Betha bado alikuwa ni mwanamke aliyefanya mambo mengi yasiyofaa. Kwa hiyo hata kama roho ingeniuma vipi, ningetakiwa kuacha kile ambacho Askari Ramadhani alikuwa amekisema kwenye ujumbe alionitumia kitokee. Hakukuwa na namna. So baada ya madam kunibembeleza kwa hayo maneno, akanifuata mdomoni na kuanza kunichumu kimaba sana. Mimi sikuwa katika hali nzuri kisia kunifanya nisisimke, no. Lakini kadri alivyokuwa anaendelea kunionyesha, ndivyo na mimi sasa nikaanza kupanda taratibu. Kwa nikamruhusu afanye kile alichotaka kwenye mwili wangu ili mambo mengine yaweze kuendelea. Msikilizaji, baada ya shughuli ya dakika kama 2-3 tu hivi, tulielekea bafuni kuoga pamoja. Nilihakikisha namfanya ajisikie vizuri sana wakati huu, kwa sababu nilijua ingekuwa ni mara ya mwisho. Kwa hiyo ingekuwa nimemwachia kumbukumbu nzuri kiasi kabla ya mabaya ambayo angekuja kukutana nayo. Hivyo ndivyo karata dume ilivyopaswa kuchezwa mpaka kufikia mwisho wa mahusiano wangu na huyu mwanamke. Na mambo yasingechelewa kufikia tamati. Lakini najua kwa njia moja ama nyingine yangeniacha nikiwa nimevurugwa mno. Kutokujali sana ndo kitu nilichokuwa najaribu kukimbia na kujifanya hakipo kabisa kwenye mfumo wangu. Lakini hii hali ilikuwa ikithibitisha vingine kabisa. Nilimjali Betha. Hata kama alikuwa mbaya, nilikuwa nimemjali. Lakini ndio ningetakiwa kumwachia tu. Kama msemo wake kwamba nitake, nisitake. Kwa hiyo baada ya game nzuri sana iliyomfanya madam ajisikie vizuri, akaamua sasa kuvaa vizuri tena ili atoke kwenda kushughulikia mambo ya biashara zake. Ilikuwa tuende pamoja, lakini nikasingizia kuwa sikujihisi vizuri. Sikuwa na umakini uliofaa kumsindikiza huko, na hivyo ingekuwa bora tu kama ningeenda kule Ubungo kwenye supermarket kumalizia nini na nini. Unajua tena, maana wenzangu wangekuwa wamelemewa na mengi bila mimi kuwepo. Lakini Betha akaona anidekeze kidogo. Akanambia niende tu kwangu nikapumzike, maana aliona hii siku ilikuwa ni nzito mno. Kwa hiyo sabato fupi kutoka kwenye biashara zake ingekuwa bora kuchukua. Na kweli nilihisi uhitaji wa kupumzika kiakili na kimwili. Akanipa na hela eti nitakula na kuichezea kidogo kwa kunywa hata bia. Nami nikamshukuru na kuamua kuvaa, kisha nikamwacha hapo hotelini kwake ikiwa ni mida ya saa 9 alasiri. Mvua kubwa ilikuwa imenyesha na kukata, kwa hiyo hali ya unyevunyevu ilikuwa imetapakaa kwingi na mawingu kuficha jua bado. Mpaka napanda daladala kwenda Mbagala na safari kwanza, bado nilikuwa nimetekwa kimawazo sana. Kuangalia yale mauaji leo, nijiona kama vile nilitoka kwenye ndoto mbaya tu. Na hii sehemu ya maisha yangu haikuwa kweli. Ila hakuna chochote ambacho ningeweza kubadilisha kuhusu kilichowapata Sudi na Chaligonga. Wazia kama kweli Doto angekuwa pamoja nao, ningekuwa wapi sasa hivi? Kwa hiyo kihalisi nilitakiwa kumshukuru Mungu kuendelea kupumua, ingawa aliyotokea bado hayakuwa yenye kuridhisha. Mimi sikuwa hata na hamu ya kushika simu.
Sijui eti niwasiliane na nani? Hamna. Yaani mimi nitaka tu kufika kwa Ankia na kulala basi. Baga niliyokula saa 5 ilinitosha. Na nimekuja kufika Mzinga kwenye mida iliyoelekea saa 11 hivi. Hakukuwa na msongamano wala nini. Nikatembea tu mpaka kwa Ankia nikiwa sina bastola yangu tena. Nami kweli nikaingia pale ndani mpaka chumbani na kujitupia tu kitandani kama mzigo. Mwili ulikuwa umechoka kiasi, yote ni kwa sababu ya mechi ndefu niliyocheza na Betha. Na bado viungo viliuma sana. Na yote ni kwa sababu nimeanza kunyanyua chuma. Kwa hiyo nikaona nijaribu kuvuta usingizi tu ili nipumzike pasavyo. Lakini usingizi ukanigomea. Yaani nijigeuza na kujigeuza wapi? Mpaka inaingia saa 1 yani bado nilikuwa kitandani tu na lazimisha usingizi. Lakini ni mawazo tu ndio alikuwa anaendelea kunisumbua. Nikaona ngoja niachane na kitanda na kunyanyuka kwenda kukojoa kwanza. Kisha nikawasha taa za ndani na nje na kurudi kitandani tena. Nikachukua simu yangu na kuangalia hili na lile. Na bado yule Kevin hakuwa ameacha kunitumia ujumbe, yani jumbe za kuniuliza kama nilikuwa nimeshaongea na dada yangu kuhusu ugomvi wao. Ndio nikaamua sasa kumtumia ujumbe nikisema kuwa ni wiki hii ndio ningekwenda kumuona Jasmine. Hivyo ningezungumza na dada yangu huyo kwa niaba yake, kwa hiyo asiwe na hofu. Sasa Kevin akawa amerudisha jibu la shukrani na kuniambia nimjulishe atakayojiri. Nami nikamkubalia. Kidogo tu Tesha akawa amenipigia na nilipopokea akaniuliza ikiwa nilikuwepo hapa nyumbani tayari. Nilipokubali akasema ndio anakaribia kufika huku sasa akiwa anatokea sokoni huko Mzinga. Kwa hiyo angekuja hapa kunicheki. Hakukuwa na shida na hilo. Na kweli baada ya dakika kadhaa jamaa akaingia hapo kwa Ankia na moja kwa moja akaja chumbani kwangu. Ankia hakuwa amerejea bado. Sasa Tesha akaja mpaka kitandani na kukaa akiwa na muonekano wa kawaida tu wa kinyumbani. Nami nikajivuta na kukaa kwa kuegamia mto mwanzoni tu mwa kitanda. Tesha kaniuliza kwamba wewe vipi unaumwa? Hamna, nimechoka tu. Mizunguko mingi au sio? Ya. Kamepiga leo ile mchana nini? Nini mvua? Mwanangu. Ilikukuta huku kwani? Hamna, nilikuwa makumbusho bado. Na wewe kukutia wapi? Kwa epi. Kumbe ulienda Tandika. Mwanangu. Sawa. Mzima huyo mke wako? Alikuwa amenimiss kidogo ni unajua tena nikaenda kumcheki sasa amekuja na dada yake pale nini? Ndio nikatambulishwa eti mashemeji. Yaani basi tu. Kwa hiyo na wewe utakuja kumtambulisha Epilini? Bado sana bwana. Anaonekana nakupenda sana. Sasa kwa nini unaogopa? Unaogopa nini? Hiyo sio mambo zangu kaka. Mimi nitakuja labda kukupeleka wewe kwanza akujue brother wangu hapa nini. Lakini kumleta huku wewe hamna, ila kukujua wewe bro wangu inawezekana tu. Mimi nitakupeleka mwanangu. Kwa hiyo hutaki kuacha lifestyle ya kurukaruka. Hutaki kutulia na moja. Kaka muda wa kutulia utafika tu. Yaani muda wa kutulia ndugu yangu utafika tu, lakini sasa hivi mimi naona bado bro. Na sometimes hapa mimi naweza hata kufikiri yani nitatulia na huyu alafu tunakuja kutibwana tu. Mimi shai kuleta demo hapo mwanangu unajua. Akatibwana hadi na mama hao. Yaani mimi sitaki wajirudie. Tesha alisema hivyo msikilizaji, nikatabasamu kiasi na kutikisa kichwa taratibu. Alafu bro, hata kazi ya maana bado unajua sijapata yaani mimi nadandia tu opportunity hapa na pale, zishiki nini. Sasa natuliaje na mwanamke kama Happy ambaye tayari ana kazi yake? Yeye ndo anilea ama? Si nakupenda. Kwani kuna shida gani? Wewe bro unazingua. Masuala ya mimi kwanza kukalia kigoda kumpikia kasi hawezi. Sawa uko sahihi, ni muhimu upate kazi. Lakini si wewe unatafuta ama? Kaka. Sema unajua nini Jesse? Unajua kazi sijui za ndoo zege, mimi sio zege kabisa kaka. Yaani mimi natafuta zile za ofisini kaka. Naona kama ndo zinanifaa. Mimi natuma maombi kama yote. Wengine matapeli tu unajua tena. Yaani uko pakikubali kaka. Ukaingia unalagaiwa. Unarudi mwanzo tena. Yaani nataka mimi nipate sehemu ya uhakika bro. Hela nzuri yani. Nitoke nikae na mwanamke wangu ni unajua? Ila sasa hivi bongo kubagua kazi Tesha yani. Unajua jinsi maisha yalivyo magumu. Ni bora na sehemu umegamia hata kama bado iko chini ili uende unapanda kuliko kungoja for the perfect job. Umri unaenda rafiki yangu. Bro, unaweza sema ni kweli.
And of course naelekea 26 sasa hivi. Usingekuwa wizi wa Joshua, mimi ningekuwa unajua nimetumia mali zangu vizuri sana kuendesha maisha. Ila hiyo ishapita bwana. Mimi natakiwa tu nitafute changu. Dami mwenyewe hapa analemewa na mimi naona tu vizuri analemewa. Mambo kibunda. Ananyoshia mkono tu, lakini sometimes na yeye hata simuelewi yani sija nataka nikae nyumbani. Mimi hata simuelewi Damimi, yani simuelewi kabisa. Kwa nini useme hivyo? Yule jamaa yake anayemtongozaga nani yule, sio anamuita nani Festo. Anayekujaga hapo skani yule. Amefanyaje? Sasa alitaka kunipatia ofa kufanya kazi kaka kwenye kampuni yake anapofanyia. Nikamwambia sister, alinikatalia. Eti nisikubali. Kwa nini Miriam alikatalia? Si amtaki jamaa. Sasa anafikiri eti mimi nikikubali hizo favor na nini mwamba eti atakuwa anajirahisishia kuingia pale. Yaani Damimi hapendagi watu kabisa waingie kwa shortcut. Yule jamaa anaonekana ana hela. Umeona? Yaani ashawahi mpaka kujaribu kununulia mavitu Damimi. Akakataa. Lakini huwezi jua bana. Labda hata unaweza ukakuta analimke huko mikoani ama hizo hela za utapeli. Si unajua tena kaka. Niliangalia tu chini msikilizaji na kutikisa kichwa kukubaliana na hilo analozungumza Tesha. Yaani bro, Damimi hataki kabisa za kupewa na wanaume. Hataki. Damimi. Ila ndo sasa mimi nikikubali kufanya kazi huko, kwani jamaa atambeba kwa lazima? Si ananisaidia tu. Hapana, dada yako yuko sahihi. Usikubali lolote kutoka kwa huyo mwanaume. Bro, kwa nini? Tumia tu akili ya kuzaliwa Tesha. Kuna wanawake wangapi? Kwa nini anafosi sana kumpata dada yako? Inawezekana sio kwa nia nzuri. Na Miriam anaelewa hilo. Ndio maana akija hapo anamchekea tu, lakini sio kwamba anamuelewa wala nini. Bongo hii kama unavyojua ni kuwa makini. So wewe mwenyewe inabidi uwe smart pia. Kama ulivyosema huwezi jua. So usikubali vyote tu vya kupewa. Pambania unavyotaka kuwa navyo. Sawa bro. Ndio pambano uliendelee sasa. Vipi hapo home wako poa? Kaka, yani mwanangu yani tulikuwa excited kinyama sana na birthday ya mama mkubwa Jumamosi. Asikwambie mtu kaka. Alafu kweli bwana, ni Jumamosi unajua upe wangu hapa ni atakuwa imewahi kufika saa neti. Kishukuto tu, si ndio? Nilimwambia hivyo Tesha. Tena kwa shoko kiasi tu. Tesha akasema kwamba ila sasa ana matatizo amenitangulia sasa kaka. Yaani mimi hata sijui hata ni kama hapa tutaisherehekea mwanangu. Kwa nini? Kaka, yani nilipokuambia Damimi amelemewa, yani elewa amelemewa kichizi mwanangu. Unajua kuna deni nalisikia la milioni ngapi sijui uko anatakiwa alipe. Kwa sababu ya yale mautumbo ya Joshua. Unaelewa kaka? Sasa huo mwezi uliopita ametupa hela nyingi sana. Sana tu kwa ajili ya mama. Huko dukani kwa mama mkubwa Jamila, kusupport ndoa Doris, mambo kibunda mwanangu. Na sasa hivi hili limekuja tena. Hapo alipo anahaa kuitafuta hiyo hela. Sasa sijui wamempa muda gani, ila ni mfupi sana. Yaani anakuwa na mawazo sana. Yaani unajua mpaka anamuonea huruma Damimi. Kwa hiyo amekwambia hayo yeye mwenyewe kabisa? Hamna. Mama mkubwa cheupe wako ameniambia, waliongea. Dada akamwambia na hataki sisi wengine tujue, maana anataka amalizane na hilo kabla birthday. Ila mimi nimeshaona ni kama linampiga vibaya mno. Sijui itakuwaje sasa akishindwa kualipa. Yaani ndio maana mwanangu mimi hapa nilikuwa natamani sana hata ningekuwa na kazi tayari mwanangu. Kukaa hivi eti navaa suruali tu alafu sina pepa. Wewe ujinga tu mwanangu. Tesha aliongea hivyo kwa mkazo. Msikilizaji, jambo hilo likawa limerudi kichwani na kuanza kufanya mizunguko yake kama kawaida. Nikiwa nakumbukia maneno ya mzee wangu ile asubuhi wakati nikiwa kwenye boda. Tesha hakujua undani wa kile ambacho Miriam alikabili, lakini mimi nilielewa kwamba kilikuwa ni kizito sana. Kwa hiyo tukaendelea kuongea mambo ya hapa na pale kuhusiana na jambo hilo na sherehe za Bizawadi Jumamosi, nikijitahidi kuonekana kuwa sawa kihisia tu hadi Ankia aliporejea na kujiunga na sisi. Mwanamke alikuwa ameleta chakula kwa ajili ya kupika, yani unga wa ugali na samaki zilizokaangwa na viungo vyake. Na baada ya muda mfupi tu akaenda huko jikoni kwenda kupika. So mimi na Tesha tukaendelea kuwa pamoja hapo hadi mida ya saa 3 hivi.
jamaa alipoaga kurudi kwao. Ndio nikamtoa mpaka nje na kumwambia awasalimie wa kwao. Nisingeweza kwenda leo kuwaona mpaka kesho. Kisha baada ya hapo nikaamua kukaa sebleni na mwenye nyumba yangu. Mimi sikuwa na uchangamfu wote, yani nikiwaza mambo niliyojionea leo. Tatizo la Miriam, issue za familia yangu mwenyewe ambazo mama alitaka sana nije kwenda huko nyumbani ili tuizungumzie, na kile ambacho kingetokea kwa Betha baada ya askari Ramadhani kutibua biashara zake. So kichwa kilikuwa kimechemka sana. Hali yangu ya kihisia ilikuwa yani imeshuka bado, mpaka Ankia akauliza ikiwa nilikuwa naumwa, lakini nikamwondolea wasiwasi. Na baada ya kuwa amemaliza kupika, tukala pamoja sasa tukitazama TV na tukaendelea kupeana ushirika mpaka kufikia mida ya saa 5 kabisa. Ankia alikuwa ameanza kuchati mno kwenye simu yake kwa huo muda, na niligundua kuwa aliyekuwa akichati naye ni Bobo. Inawezekana tayari jamaa alikuwa ameanza kumtokea, lakini mwanamke hakutaka kuweka wazi jambo hilo kwangu. Kwa hiyo nikaona ngoja nijikaushe tu kama vile sikujua. Akawa ameamua kuelekea chumbani akidai kwamba angelala mapema. Wakati naelewa alitaka tu kupigiana simu na jamaa huko. Nikasema sawa tu. Ende na mimi ningefanya ufungaji wa hii milango kuanzia huko nje. Naye alipoondoka nikaona nizime tu TV na kubeba funguo sasa niende nje kufunga geti. Kisha ndo ningerudi na kujimwagia kwanza kabla ya kwenda chumbani kupumzika ipasavyo. Nilipokuwa nimetoka ndani na kufikia ukuta wa uzio, upande wa nyumba yao Tesha ambao ulikuwa na ile taa iliyoungua haukuwa ukitoa mwanga, kumaanisha hakuwa amebadilisha taa bado. Hivyo kulikuwa kuna giza kuelekea huu wa kwetu, yani kuelekea huu upande wa kwetu. Sasa nikiwa ndo naelekea kuvuka ili sasa niende kwa getini, matobo ya ukutani akaniruhusu nione upande wao wa varandani hapo nje. Na kwa hakika bibi Miriam alikuwa amekaa pale kwenye kiti chake kama alivyozoea. Sasa nikairisha kusonga mbele zaidi na kusimama kumwangalia. Na kwa sehemu niliyosimama singeweza kuniona kwa sababu giza lilinificha kiasi. Kwa hiyo nikaamua kuegamia ukuta kabisa na kuendelea kumwangalia. Bibi alikuwa amekaa kwa utulivu tu, na urembo wake wote aliujaliwa kuwa nao ukinifanya nimwangalie kwa hisia, akitazama mbele kama mtu aliyezama kwenye mawazo sana. Na ninaelewa alikuwa anatafakari vitu vingi mno. Labda kama angepewa muda wa kutosha, basi hilo swala la shamba angelitatua vizuri sana. Ila yani ni kesho tu alitakiwa kuamua la kufanya kati ya mambo mawili aliyokuwa amepewa kuchagua. Na najua alikuwa akijiuliza ni kipi alichotakiwa kuamua ambacho kingekuwa ni sahihi kwake na ambacho si sahihi kwake. Nikamwona Mariam akitoka huko ndani kwao na kumfuata Miriam hapo nje akiwa na shauku ya kumuonyesha dada yake jambo fulani. Nami nikatabasamu kiasi baada ya kumuona binti. Miriam pia akatabasamu kwa hisia na kumsikiliza mdogo wake, ambaye alitaka waende ndani pamoja ili amuonyeshe. Na bibi akawa amekubali. Mariam akatangulia kusasa akionekana kufurahi. Na Miriam akaacha kutabasamu na kutazama pembeni kama vile raha imemtoka tena. Aisha alitia huruma sana Miriam sana. Lakini akashusha pumzi tu na kunyanyuka taratibu, naye akajibebea kiti chake na kuelekea ndani bila kutambua kwamba nilikuwa hapo nikimwangalia. Nilitaka sana kumsaidia huyu mwanamke. Sikupenda kumuona hivyo. Na hasa baada ya kuongea na Tesha muda mfupi nyuma kuhusu jinsi dada yake alivyokuwa mkali kwenye masuala ya shortcut, ndio nikawa nimeona hakukuwa na njia nyingine ya kumsaidia Miriam isipokuwa kuchukua hatua ambayo najua huenda isingemfurahisha kabisa, na mimi ndio nikaamua kuichukua hiyo hatua sasa, hata kama ingemkwaza. Ni hatua gani, msikilizaji? Safari inazidi kuwa tamu sana ya historia mimi na mimi. Kumbuka mtayarishaji ni Alton Tony, nami ninayekusimulia ama niliyekusimulia hii simulizi ni Lucas Lumbas. Tukutane sasa sehemu inayofuata. Mambo yanazidi kwa matamu. Tuone JC hii hatua ambayo anasema anataka kuchukua ambayo isingemfurahisha kabisa Miriam ni hatua gani? God be with you till we meet again. Bye bye.